Ni maandamano yaliyosababisha barabara ya Kangundo kufungwa kwa takriban saa moja. Vijana hawa wa bodaboda wakitoa malalamishi yao kuhusu mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika miongoni mwao. Kuna mtu amekufa leo asubuhi. Imagine. Amepasuliwa kichwa wa nyundo. Hiyo inaenda. Pikipiki gani kisasi? Tunauliza serikali. Wanataka kamulu kama si vijana. Wanasumbuliwa. Sima vijana wa kamulu. Ni watu wa nduzi. Si watu wa kamulu. Askari huja na kuwaras. Watu wa nduzi. Wana mandatu wa nduzi kila mahali. Hapa kamulu. Kamulu hakuna security. Hakuna. Vijana hawa walitoa madai kuwa majambazi wamekuwa kilenga waendeshaji bodaboda katika eneo la Kamulu kwa kujifanya kuwa wateja, kuwaibia na kisha kuwaua. Vitendo hivi vikifanyika masaa ya usiku na alfajiri. Mkiangalia suo huku ni kwa pori. Hakuna watu wengi. Ukiota kama ni saa moja hata saa hii kuletwa hata kama mchana saa hii. Kuna watu wanafanywa paka mchana na uliwa hadi mchana. Na huku huku ndio kunafanyika kama mauaji huku. Sababu kuu ya wao kuandamana kulingana nao ni kwamba kila wapigapo ripoti kwa polisi hakuna uchunguzi unaofanywa kuwakamata wahalifu, kuchelewa kufika katika eneo la tukio la uhalifu, kuchelewa kuondoa mili ya walioathiriwa, pamoja na kuachiliwa kwa wahalifu baada ya kukamatwa. Kila siku tu wanauliwa. Tukiripoti kamuru hakuna mwanatusaidia. Sasa leo tunataka watuambie wanataka aje. Hii kitu imefanyika jana usiku. Asu hii kitu atimia saa 4 usiku ama saa 3 usiku. Hii ni kitu kuanzia saa 1. Na hiyo saa 1, saa 4 kitu kama saa 6. Ama tuseme moja ni saa 5. Atachukuliwa, masa atachukuliwa hapa, atachukuliwa saa 1. Kama kuna wezi wengine ambao wako nje, ama wezi ni wale walishikwa wakaachiliwa wakaenda kuendelea kuiba. Waendeshaji bodaboda hawa waliendelea kutoa malalamishi kuwa polisi katika eneo hili wamelegea kufanya kazi yao, jambo lililowafikia kukosa usalama Kamulu. Utumishi kwa wote wanafaa wahakikishe kila mahali hakuna polisi anafaa kusema tu kusiku wao ama si ati yeye afai kufanya kazi hapa. Hii leo walimpata mmoja wao aliyeuawa kwa kupigwa risasi na kisha kuibiwa bodaboda yake, huku wakidai kuwa polisi walio karibu na eneo lao hudai kuwa Kamulu si maeneo yao, na hivyo inawabidi kutafuta usaidizi kutoka kwa polisi wa Mlolongo ambao wako mbali na maeneo ya Kamulu. Huyu askari ambaye amekuwa pale ametuelezea hii si area yao. Na sio si area yao kumaanisha kwani yeye ameandikwa na serikali gani? Na sisi taini serikali gani kwa hapa? Ikifika ni pesa lazima wakuje. Ikifika ni pesa lazima wakuje washike mtu huku juu ni pesa wanakuja wanamchukua. Wakazi wa eneo hili na hasa waendeshaji bodaboda hawa sasa wanataka polisi kuwahudumia ipasavyo ili kukaba mauaji ambayo yamekuwa yakiongezeka Kamulu. Ruisho, mimi naona kama ingekuwa ni vyema askari wakubali kushirikiana na vijana wa bodaboda. Tusikue tunadhulumiwa, isikue tu ile wakati labda maangamizi inapatikana ndio sisi wakati ndio tunaenda maandamano tunaonekana sisi ndio wabaya. Kama ni askari ndio wamelegea kazini mwao, wahakikishe ipo wako imara. Njeri Mwangi, Mwale wa Kirk.